Na mkwingine kwa mtazamaji, viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega wameapa kuandaa maandamano ya amani ili kuchukuliwa kwa hatua za kisheria kwa waliohusika na mauaji ya mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki Steven Maloba. Stia mwandishi wa habari Selifa Musungu anatuarifu zaidi. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kulingana na katibu mtendaji wa chama hicho Kaburu wa Kaburu, wamesema kuwa wamesikitishwa na kitendo hicho na kuwapa kufanya maandamano ya amani siku mwili utakapotolewa katika makafani ya Kakamega ili waliohusika kuchukuliwa hatua ya kisheria. Mauaji ambayo imefanyika hapa juzi katika wodi ya Kisa East ambao mwenzetu mheshimiwa Steven Maloba aliuawa kwa mikono ya mheshimiwa Aseka. Ninatoa wito sasa kwa niaba ya chama kwamba sisi kama chama cha UDA tunalaani vikali hayo mauaji ya kinyama ambayo yalipangwa na mheshimiwa Aseka. Natoa mwito vile vile ya kwamba siku ya kutoa mwili wa mheshimiwa Maloba katika mochari, wote watu wa UDA tutakusanyika pale na familia na wawakilishi wadi wengine, MCA wengine kwa kaunti mzima, ili tuweze kuweka maandamano makubwa kuhakikisha ya kwamba mheshimiwa Aseka na kundi lake lazima wakamatwe na wafikishwe kotini kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Viongozi hao waliokuwa kwenye harakati ya kuimarisha chama cha UDA mashinani pamoja na kufungua afisi za chama hicho katika maeneo bunge ya Kisero na Matungu walielezea mikakati yao ya kuhakikisha uungwaji mkono wa chama cha UDA katika kaunti hii unaimarika pakubwa. Tumeanza mapema tukasema lazima tuweke structures, tuanzie kwa grassroots, tuweke watu wetu wakuwe imara kwa sababu kura lazima uanzie mashinani. Kwa chama cha UDA tunaamini bottom up, ndio kwa maana tuko hapa Kisero sub county. Manake wakati tulichaguliwa kama interim office tuliahidi wenzetu wana UDA kuwa tutarudi mashinani kufuata zile structures zetu za UDA. Aidha, mwenyekiti Jared Mkoshi amesema kuwa wamejiandaa kufanya usajili wa pili ili kuwavutia wafuasi zaidi katika chama hicho, akisikitikia kupata kwa kura chache kwa wagombeaji wa chama hicho katika uchaguzi mkuu uliopita. Na hatuwezi ngoja headquarters kutufanyia kazi ya kufungua branches all over the county kwa sababu sisi wote we are leaders, lazima tukue responsible leaders. Tunasaidiana kila mahali, manake baada ya uchaguzi kumekuwa na mambo mingi. Rais hapa na kazi mingi. Ofisi yetu ya headquarters imekuwa na mambo mingi. Selfa Msungu, kaunti ya Kakamega.